katika mwezi huu wa Rajabu, ndio mwezi yalipatikana tukio la Isra'i na Mi'raji ambalo Waislamu wengi walitambua tukio kama hili. Hili ni tukio lalotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na limtokea wakati mzito wakati alikuwa Bwana Mtume amefiliwa na mkewe Sayyidatuna Khadija, ambaye alikuwa ni mwanamke wa kupigiwa mfano, si kama wanawake wa kawaida, bali anaeneka ni mmoja katika wanawake watukufu kati ya wanawake walioko katika ulimwengu ambao sio wengi. Mwanamke ambaye alitolea katika maishani mwake kusimama na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yula mambo yaliyomsikilia na dhiki alizokuwa nazo na matatizo ya kimaisha na kila namna, lakini huyu mwanamke aliweza kumliwaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila lile ambalo lilokuwa likimpata Mtume, Sayyidatuna Khadija alikilitukua yeye. Ni mwanamke alotumia mali yake yote katika kumfanisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ule mfano uzungumzwao wakati ukimwona mwanamume ameinukia, amefana, amesuluhia, ametengekewa, elewa nyuma kuna mwanamke ambaye amsaidia. Sababu ule mwanamke akiwa ni mwanamke, aiuawa kwamba yeye ni mwanamke, aiuawa kama mwanamke, yafaa aishi na mumewe namna gani? Mwanamume huwa hasumbuki. Mara nyingi wanaume huwa tukipata taabu na kuharibikiwa na mambo, wengine kwa sababu ya wanawake. Ukiingia nyumbani, pengine upate neno ambalo kwamba silo ukilifikiria, mpaka uione kwamba mimi nimetoka ndani mwa majira. Pita ukinena na ndia au yale ulikuwa yatukuzie wataka kuyafanya, yote yameruka kwa sababu ya neno pengine uliloambiwa nyumbani. Na hii si kwa mmoja, ni kwa wengi. Mtume alipofiliwa na mkewe huyu Sayyidatuna Khadija, alihuzunika sana. Na katika mwaka hunu hunu alikufa ammi yake Abu Talib. Abu Talib ndiye alikuwa badala ya bibie Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdul Muttalib, kama namna fiwa tarehe ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumuona babake. Babake alikufa wakati yeye
ni pande la nyama liko ndani mwa matumbo yale limezotimiza miezi miwili. Akizao na mtume akayewa na babu yake Abdul Muttalib, na akisikilia katika umri wa miaka minane Abdul Muttalib naye akafa. Ikawa bwana mtume atayewa na ammi yake Abu Talib, yule kwamba Abu Talib alikuwa si mtu tajiri, bal Abu Talib alikuwa na vijana wengi. Lakini aliweza kumpumbaza mtume na kumliwaza na kumwisangoa kiasi cha kwa bwana mtume alikiona una baba kama namna wengine waliokuwa na mababa. Watu wawili hawa walikufa wakati mmoja ndani ya mwaka mmoja. Hakika ulikuwa ni mwaka mzito sana kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka masahaba wakaamkua mwaka huu ni amal huzni, mwaka wa huzni. Na hapa alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amekamilisha miaka 50 au miaka 10 toka kupewa utume. Katika mwaka huu likatokea tukio hili ambalo kwamba tunataka kulieleza leo, tukio la Isra'i na Mi'raji. Isra'i ni kutukuliwa bwana mtume kutoka Makka kwenda Madina, kwenda Baitul Maqdis. Na Mi'raji ni mtume kuondoka Baitul Maqdis kusikilia Sidratul Muntaha mbinguni. Haya sio story, pengine tukafikiria umbali wa mambo, bali ni aya za Qur'ani ndizo zilizoeleza ya kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka Makka akasikilia Baitul Maqdis, akaondoka Baitul Maqdis akasikilia Sidratul Muntaha, ambapo hapa ndipo alipoyaona aliyoyaona. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Hii ni Qur'ani, na mahala Qur'ani ikisa kuthibitisha kitu, hatuna namna yoyote sisi Waislamu kufikiria itakuwa iye, yalikuwa iye, yawezekana, haiwezekani. Hakika sehemu alizokwenda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, watilia mbali kwa yeo, bali kwa wakati alipokuwa na wakati wa kuishi yeye bwana mtume ndani ya mji wa Makka, ilikuwa ni kitu au ni tukio la ajabu kubwa sana. Kutoka Sidra, kutoka Baitul Maqdis, yani kutoka Masjid al-Haram, kama alivyoambia subhana alladhi asra bi'abi laylan min al-Masjid al-Haram, kutoka Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Hili ni safari ya kutembea hiyo la ardhi, lakini tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsafirisha mtume
sallallahu alayhi wasallam. Umbali wa masafa ya kilomita zisizopungua 1000. Kilomita zisizopungua 1000 ni mbali kwa mnasaba wowote, sababu ukifuata urefu wa kwenda kwa Yanga kilomita 1000 yataka chombo chenye nguvu sana ya kutembea kiweze kukata masafa kama haya. Watilia mbali kwa watatembea mtu kwa maguu kilomita 1000 au kwa basikili au kwa gari ya aina yote, kuanzia trekta mpaka kusikilia katika gari ambazo kwamba ni Prado zenye kwenda mwendo wa kasi kwa muda mfupi, lakini kilomita 1000 ni mwendo mrefu sana. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitembea masafa kama haya lailan, kwa usiku mmoja. Usiku mmoja ambapo ndani ya usiku mmoja kama huu, zikitukuliwa zile iraati zenye kusimamia safari, pale mpa tiketi, pale mpa yao gari lipandwe au ndege ipandwe mpaka kusikilia mpaka kurudi, lazima kuwa kutatokea muda mrefu. Lakini Mwenyezi Mungu akatwambia, alimteka mja wake min almasjid alharam ila almasjid alaqsa laylan, kwa usiku mmoja. Hii ilikuwa ndio chanzo cha maneno ya kuelezea kisa cha miaraji kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutoka Maka mpaka kusikilia Al-Quds, ile sehemu ambayo yenye zita zingi kati ya Mayahudi na Mafalastini, kwenye msikiti mtakatifu kati ya misikiti mitatu ya Kiislamu, Makka, Madina na Masjid al-Aqsa. Mahala kama hapa alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni miujiza, au kwa namna tutakao kuzungumza, tukipigania hisabu kwenda Maka mpaka kurudi Maka, yani kwenda Maka mpaka kusikia Masjid al-Aqsa na kurudi, kabla ya kwenda mahala pengine popote, si mwendo mfupi, ni mwendo mrefu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile alitakalo hulifanya. Ikiwa wakati kama huo Makureshi wenyewe wazungumza, sisi tutembea masafa kama haya kwa kusafiri na ngamia, mwezi kwenda mwezi kurudi, siku 60 wako ndani mwa safari hiyo, Bwana Mtume awe ametembea kwa usiku mmoja. Naam, masafa kama haya bin Adam ameweza kufanya maajabu pia. Bin Adam ameunda zombo za kutembea Maka mpaka Masjid al-Aqsa, licha ya kwenda kwa saa, bali kuna za kwenda kwa muda mfupi zaidi
kama jumbo jets zile ambazo kwamba zatembea kwa mwendo wa sauti. Ndege ikikupita wewe utafikiri hii ndio yatokeza, kumbe imeze kupita, hiyo ni kama ni ndege za kwenda na kutua na kuiruka baina ya Masjid al-Aqsa na Masjid al-Haram ni muda mfupi. Kwa hiyo haionyeshi ajabu ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka Masjid al-Haram ila Masjid al-Aqsa kwa usiku mmoja. Hii si ajabu. Ajabu nyingine ni kwamba wengine huzungumza kwa la alikwenda kwa yeye mwenyewe ama alikwenda kwa ndotoni. Alikwenda kiangaza na kiwiliwili chake ama alikwenda kimawazo au kuota. La, Mtume sallallahu alayhi wa sallama alikwenda kwa mwili wake mzima na yale alopambana nayo ndiani yote alipambana nayo, na aka kama namna tuelezewao katika kisa cha Miaraji ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama alipotaka Mwenyezi Mungu kumpeka Miaraji alimwetea mnyama amkulia Buraq. Huyo ni mnyama huwezi kunena ni farasi, hana kimo cha farasi, ni mfupi. Wala huwezi kunena ni punda, hana kimo cha punda, kimo chake kimeivuta. Ni aina ya mnyama wa sampuli yake mbali. Ikiwa yeye watu wataruka kwenda, watakapo kwenda kwa kutumia mbawa au mashini ambazo zaweza kusukuma kitu kwa nguvu kama ndege, kama helikopta, na Mwenyezi Mungu Buraki alimweka mbawa, akawa na mbawa mbili, kuvulini na kushotoni. Mnyama huu hakuwa mbawa hizi za msaidia kuruka, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliruka, la, bal huu mnyama alikuwa akenda chini, maguu yake yakiseta ardhi, na wakati wa kuseta ardhi mahala pangine pakiwa na mlima au pana bonde, wakati wa kupanda maguu ya nyuma huwa marefu kiasi cha aliyoko yule maungo aione amekaa vile vile. Wakati wa kushuka maguu ya mbee huwa marefu kiasi cha mtu aliyepanda asisunukie kwa mbee, bali aione amekaa vile vile. Lakini yeye alikuwa akienda yule ardhi, na akatembea kwa namna alotembea. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallama uko ndani yule ya Buraki, na upande wa kuvuli kuna Jibrili, upande wa kuchotoni kuna malaika mwingine wafuatene pamoja. Wakapita mahala ambapo kwamba ni Madina, akapita mahala ambapo kwamba ni Turi Sina, akapita mahala ambapo kwamba ni Baiti Lahmin na kwingine na kwingine, na kila mahala ambapo kwamba walokipita Jibril akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, shuka uswali. Akishuka Bwana Mtume na akiswali, kisa akimwambia hapo aliposwali ndipo Madina, hapo aliposwali ndipo Turi Sina mahala Nabii Allah Musa alipopata utumi, hapo aliposwali ndipo Bait al-Lahmi alipozaliwa Nabii Allah Isa. Hono wote ni muda uko ndani mwa safari.
mpaka akasikilia Baitul Maqdis, mahala ambapo kwamba ndiyo safari ya kwenda kutoka Maka na Madina ilikoma. Na kote kama tumezozungumza, amekwenda kwa mwili wake, kwa kiwiliwili chake, na yote mambo ambayo kwamba alaoneshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaona. Mwisho ni harufu aloisikia iliyokuwa mzuri, akamuuliza Jibrili, mbona nimesikia harufu mzuri? Akamwambia, harufu mzuri uliyoisikia ni ule mtananye wa binti ya Firauni. Huyu aliuawa yeye na mumewe na wanawe wote, wakatiwa katika chombo kimoya, sufuria kubwa, likachemshwa ile sufuria kwa maji moto, akawahutiwa mmoja mmoja, wote wakaanguka ndani. Yakaka ilikuwa ni kisa takaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam akielewe. Alipopita mahala kama hapo, akasikia harufu nzuri, akauliza. Mpaka akasikia Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsikilizisha Baitul Maqdis, akamwonesha utendakazi wake. Mwenyezi Mungu akawafufua mitume wote, wote mitume ambao walotumilizwa na Mwenyezi Mungu, 124,000 wakaya katika Baitul Maqdis, wakakutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Meingia msikitini, ametarakai, baada ya kupisa salamu akiangalia, aona msikiti umeaa watu ndani. Jibrili amuuliza, wayua hawa watu wote walioko hapa? Akawaambia, siui. Akaambia, ni kila mtume aliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu, yeo Mwenyezi Mungu amewarudisha roho, wamekuja kushirikiana na wewe katika safari yako. Ikawa sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aongoze katika swala ile ambayo kwamba itaswaliwa wakati mtume amesikilia Baitul Maqdis. Akaongoza swala, na alipomaliza swala, kila mtume katika wale mitume waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu, ikawa kila mmoja azungumza kwa namna yake. Saidina Ibrahim, Saidina Musa, Saidina Isa, na wengine na wengine. Iliposikia wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam, akaielezea kwamba mimi ndiye awwalul anbiya'i khalqan, au awwalul bashari khalqan, ndio mtu wa kwanza katika wanadamu niliyoumbwa, na mimi ndiye mtume wa mwisho. Kila mmoja akaielezea, na kila mtume akaifahamisha kwa namna iliyo, kama sura iliyo. Wakati watu wakiwa wengi, kabla ya mazungumzo, kabla ya lolote, ni kuieleza kila mmoja. Kila mwana na mimi kwa majina, naitwa fulani bin fulani, kazi yangu ni kadha. Naye mtume sallallahu alayhi wasallam akaieleza. Baada ya kuieleza, akahisi asikia kiu, nyota, akataka kiburudisho,
cha kumalizia kiu yake. Akaitea zombo zitatu ndani kimoya kina mai, kaya treya pale. Chombo kimoya kina mai meupe, chombo kingine kina khamri, chombo kingine kina maziwa. Mtume kateua chombo kilichokuwa na maziwa na akanwa. Jibrili akamwambia, umefanya uzuri sana. Hii ndiyo fitra, umbile la Uislamu ni safi kama maziwa. Na lau ungelikuwa umekunwa mai, basi umati wako wangali ghariki. Na lau ungelikuwa umekunwa khamri, umati wako wangalipotea wote. Hii ni lau. Hiyo tuangalie wanao khamri ni wangapi. Khamri ni kila kitu ambacho kwamba kitaziba akili yako isitumike kama namna akili inavyotumika. Chochote ambacho kwamba kitaharibu akili chaitwa ni khamri. Ikiwa ni kinwewa, ikiwa ni kuvuta, ikiwa ni kunusa, ikiwa ni kutoma sindano, ni kubugia, chochote ambapo kwamba yeo, kama alivyozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutakuwa wakati watu watakuwa hutumia ulevi au hutumia khamri, wawe huyamkuwa si khamri. Kwa sababu kwa Kiarabu, lugha ya Kiarabu haswa, neno khamr ni mai yalotokamana na zabibu, huleza. Lakini haimaanishi kwamba khamri ndiyo hiyo, bali ni kila ambacho kwamba kitaziba akili ya mtu. Manake khamr ma khamara al-aqla, ni kile ambacho kwamba kitaziba akili ya mtu, asiweze mtu kuitumia akili yake kwa namna itakikanayo kutumika. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kunwa ziwa, ikawa safari sasa ni ya kwenda mbele zaidi. Ende wapi? Ende Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha ni mahala gani? Ni mahala ambapo kwamba aliposikilia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, samia fiha mitakaso ya kalamu, sehemu ambayo kwamba ndipo ofisi kubwa paandikwapo mambo mengi ya watu ambao kwamba wayafanya. Safari kama hii ilianza baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumaliza kunwa ziwa, akatoka nje ya msikiti, akaona kuna ngazi, kuna miaraji, ni ngazi. Akatwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili ndiyo ngazi ya kupanda ruhu zote za wanadamu. Na Mtume akapanda. Kwa namna alopanda, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyotaka kumpandisha. Ngazi ni ile ambayo kwamba huwa na ziwango. Ukapanda cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka ukasikilia mwisho mahala ambapo utakoma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipanda, akiseta kile kiwango humrusha mpaka akasikilia kwenye kiwango kingine, akiwa amesikilia mbali mpaka kusikilia uwingu wa kwanza.
wingu wa kwanza katika mbingu saba ambazo kwamba ziko katika alamil ghaib. Tuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu saba. Zikeie ziko wapi? Aiwone Mwenyezi Mungu. Wakati tuinuapo macho kuangalia yu, hatuoni mbingu sisi. Tuona yanga. Zile zitu zote ambazo kwamba tuzangalia, tukizitumia kwa mambo tofauti, toka jua mpaka nyota na mwezi na kadhalika, zote ziko yangani. Pamoja na ardhi pia iko yangani. Kila mmoja uko katika makao yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikilia katika mbingu ya kwanza na akabisha na akafunguliwa, akaingia katika wingu wa pili mpaka wingu wa saba. Na kila mahala abishapo hudirikana na mitume tofauti tofauti. Wale mitume ambao kwamba walodirikana wakiwa katika Baitul Maqdis, wao wakawa wameze kutangulia, wamngoja kule. Hii ni safari ambayo kwamba ina utata sana, kwa kuwa imani zetu mara nyingine ziko katika ulimwengu wa yeo, utakwenda iye mahala ambapo ni mbali, mahala ambapo kwamba huwezi kusawirisha mahala penyewe pana umbali wa kilomita ngapi. Lakini si safari niliyoifunga mimi, wala hakuna tiketi zake mahala fulani utaambiwa utakwenda kilomita kadhaa, bali ni safari Mwenyezi Mungu ndiye alomfungia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya taslia, kumpumbaza na yale yaliyompata. Kote alipokwenda, kama tumezozungumza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa kiwiliwili chake. Ikiwa binadamu ameweza kufanya chombo ambacho kwamba chaweza kwenda masafa utakayokwenda kwa muda mfupi sana, Mwenyezi Mungu ni aula zaidi, ambaye kwamba yeye zitu zote ziko tini mwa kabdhi yake. Na tukiamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mkweli, haya haya kuyulikana kupitia Google wala kupitia zinginezo, bali imeyulikana kupitia Qur'ani na maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama namna Qur'ani ilivyozungumza kumwelezea, alladhi atainahu ilman min alkitabi, ule Mwenyezi Mungu alompa elimu. Wakati Nabii Allah Suleiman amepata habari ya kwamba kuna mwanamke ametawala watu, naye huabudu yua, hamwabudu Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Suleiman alitaka kujua ukweli, akamtuma mmoja katika ndege, akampa barua, nenda mukampelekee ule mwanamke ambaye kwamba ni Balqis. Balqis alipoisoma barua akafahamu hii barua yatoka na mtu mkubwa, akaona kwamba tumjaribu huyu ni mkweli ama si mkweli. Wale wa kweli hujaribiwa kwa pesa. Akatukua zawadi zawadi, akamsuma, akamwambia nendeni mkampekee Suleiman.
zile zawadi zilipomsikilia Suleimani, akasema Suleimani kwamba mimi wataka kunipa mali, mimi mali nilionayo yanitosha, sina haja ya mali. Bali mwambieni mfalme wenu akitokuya hapa, tutamwilia na jeshi ambalo kwamba haliwezi. Mwanamke akaona hana budi, lazima ainue hatua akaonane na Suleiman. Huku mwanamke amesafiri kuondoka kwake ambako kwamba ni Yemen, kuya Baitul Maqdis, au kwa riwaya nyingine ni kutoka Baitul Maqdis kuya Yemen. Na sawa ni kwamba alitoka Yemen kwenda Baitul Maqdis, ni mwendo mrefu pia ambao ni zaidi ya kilomita 1000. Suleiman akashawiri baraza lake pale, akawauliza ayyukum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin, nani aweza kuniletea arshi yake kabla wao wasiaya wenyewe. Kasimama jini mmoja akaona mimi naweza kukuletea, kabla an taquma min maqamika, kabla usiamaliza shughuli zako hapa kwa muda masaa 3-4, mimi nitakuletea hapa. Leo kama mwenye kupanda ndege kaenda karudi. Waqala alladhi atainahu ilman, akasimama mtu mwingine katika baraza lile ambaye kwamba huyu Mwenyezi Mungu alimpa elimu ya kujua mambo mengi. Mwenyezi Mungu huwapa watu elimu za kufanya mambo yasongilika akilini. Amwambia ana atika bihi kabla an yartada ilayka tarfuk, mimi naweza kukuletea kabla usiapepesa kufumba na kufumbua, nitakuletea. Kishtuka arshi hii hapa. Nini arshi? Sio sinema, kitu chenyewe. Kitu chenyewe kimetoka kitokako, kimekuya pale kwa muda hata hutimu second moya. Ikiwa ni mwanadamu ameweza kufanya namna hiyo, kwa nini tuna ajabu kwamba mtume alikwenda kwa ndoto, alikwenda akiwa mzima, alikwenda kwa mwili wake? Ikiwa binadamu ameweza kufanya namna hiyo, Mwenyezi Mungu ashindwa na kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikilia inda sidratil muntaha, hapo ambapo kwamba ndio sidratul muntaha. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidra ma yaghsha ma zaagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Mbali na mengi mtume sallallahu alayhi wa sallam alokwenda akayapata na akayaona, akasikilia kwenye sidratil muntaha. Mahala kama hapo, kama tuambiwao na wanazuoni walopokea hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, yula hikaya ya mti kama huu. Sidra kwa lugha ya Kiarabu ni mkunazi, na mkunazi kama mnatuiwao na tembe fulani. Atuambia mtumi mkunazi kama hono, zile kunazi zake ni kama kasiki, ile mitungi mikubwa ambayo ikitimia miwili hamkuliwa kullataini, yenye kungia madebe 12. Yani lake kubwa kama shikio la ndovu. Yote ni mambo ambayo kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoona mbinguni katika safari yake,
akapita penye moto, akauona ghadhabu za Mwenyezi Mungu ndani yake, akapita penye pepo, akaona raha iliyoko ndani mwa pepo. Yote aliyaona Mtume SAW salama kwa macho yake. Aliposikia Sidratul Muntaha, hapo Jibrili akamwambia, wa maamina illa lahu maqamul ma'lum. Kila mmoja una mahala pake. Mimi nina uwezo wa kutembea, lakini nikifika hapa huwa ni basi, siwezi kutia gumbe. Nikiweka gumbe naweza nikateketea kwa nuru ya jalali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam safari haiyakoma, lakini hana mwenye kumpeka. Ghafla aona amefinikwa na wingu lililokuwa na kila aina ya rangi mzuri, rangi za kupendeza. Ikawa safari yake itakwenda kwa namna hiyo, mpaka aone kwamba mimi nimesikilia kwenye Hadhrat al-Quds, ukumbi mtakatifu. Mahala kama hapa alikwenda kuona miujiza. Alimuona mtu uko chini mwa arshi ya Mwenyezi Mungu, metegemea kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, haonekani kwa nuru ya arsh, lakini akafahamu pana mtu hapa. Akauliza, huyu ni malaika au ni kiumbe gani? Ni mtume mwingine huyu? Akajibiwa, akasikia sauti kimjibu kwamba huyo si malaika wala si mtume, huyu ni mtu ambaye kwamba alotuma na Mwenyezi Mungu akamlipa. Kana kalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake ulikuwa umefungamana na msikiti. Walisanuhu ratbun bi dhikrillahi, na ulimi wake maimai saa zote humtaya Mungu tu. Walam yastasiba liman waladahu, wala hakujaribu kutukanisha wazee wake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna atupendao. Ndio mtume akitwambia, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Moya katika miongoni mwa siri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezozisita ni amali gani aipendayo Mwenyezi Mungu? Huwezi kujua ni amali gani ambayo kwamba mimi nikiifanya Mungu aipenda zaidi, au ni amali gani ambayo kwamba mimi nikiifanya Mungu atanirudisha mbali sana. Naam, kuna baadhi ya nususi zenye kuzungumza, ukifanya jambo kadhaa ni kadhaa, ukifanya jambo kadhaa ni kadhaa, ukifanya jambo kadhaa ni kadhaa. Lakini ni kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kila ulifanyalo lema Mwenyezi Mungu hukulipa kwa kumi mpaka 700 na zaidi. Yategemea ikhlasi yako katika kulifanya lile jambo. Basi maadamu utakuwa na ikhlasi ya kulifanya jambo lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sawa ni kuliata la madhambi au ni kulifanya la thawabu, ikawa patakuwa na ikhlas, sababu jambo ambalo kwamba ni haramu ukiliwata ni thawabu.
jambo ambalo kwamba ni la faradhi ukiliwatani madhambi. Sasa waweza kupata thawabu kwa sababu hulevi, kwa sababu huzini, kwa sababu hambi, kwa sababu kadhaa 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 ambazo kwamba ni mambo ukiyawata ni ndio sawa na kuyafanya ni haramu, ukiyawata utapata madhambi, utapata thawabu. Sasa tegemea kule kuwata kwako, uliwata kwa ikhlasi ya kiasi gani. Sasa haitakuwa ni moya kwa kumi, wala ni moya kwa sabini, wala ni moya kwa sabamia, bali ila adhaafi, paka adhaafi. Wallahu yudhaifu liman yasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa huyu si malaika wala si mtume, lakini ni mtu wa kawaida tu, alokuwa fikra yake yote iko msikitini. Haimaanishi fikra yake yote iko msikitini kwamba hatoki msikitini kama jambi, la, henda kazini, henda nyumbani kwake, lakini pumbao lake ni kuweko msikitini. Akimaliza shughuli zake, enda zake msikitini, angoje kuswaliwe. Sio mimi nikibaliza kazi zangu takaenda nisikize habari mpaka nisikie katika amati swala mtoke mbio, sina kutarakai, sina lolote. Walisanuhu ratbun min dhikri llahi, na mtu huyu ulimi wake saa zote ni kumtaya Mungu. Vile vile utazungumza utakayo kuzungumza, shika uradi, una haja ya kuangalia kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Angalia kile kitu ambacho kwamba kitakurubisha Mwenyezi Mungu, kama ni Qur'ani, kama ni uradi, kama ni nini. Walam yastasiba liman waladahu, hakusababisha hata siku moja kuwatukanisha wazee wake. Hili ni jambo muhimu sana. Usione kuwatukanisha wazee wako ni kuketi ukamkabili mzee wako ukamtukana, la. Ni kufanya jambo wazee wako watukanike. Na kila mtu ayua, hili mimi nikilifanya nitatukaniwa wazee wangu. Kwa hiyo kajaribu kuepusha kila jambo ambalo kwamba mzee wako asidarike, watila mbali wewe kumtukana au kumtukana mtu naye akakujibu. Sababu leo utakalo kumjibu kumtukana mtu, naye atakwambia na babako na mamako, basi umemtukana yule mamako. Kama hukumtukania yule mamake, yeye hangali kutukania mamako. Hizi ni daraja ambazo kwamba zapata katika ummati Muhammad. Ndipo Nabii Allah Musa wakati alipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika miaraji alilia, wakauliza jamaa, mbona wewe hulia? Akamwambia, mimi nalia, huyu ni kijana amekuja baada yangu, lakini ummati wake wengi watangia peponi hawa. Bali Nabii Allah Musa alitamani kwamba naye awe ni katika ummati Muhammad. Alipoona ummati Muhammad ni watu wenye fadhila nyingi, lakini sisi wenyewe tuzitambua fadhila tulizonazo? Ikiwa Nabii Allah Musa ni mmoja katika mitume watukufu watano ulul azmi, alipoziona fadhila za ummati Muhammad alitamani naye awe ni katika ummati Muhammad. Baada ya kutamani zile fadhila za ummati Muhammad, kwanza ziwe ni zake yeye na ummati zake. Akaambia, haiwezekani, basi na mimi niwe. Akaambia, la, wewe una yako na hawa na yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam mahala kama hapo alidirika ile jalali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuona Mwenyezi Mungu kwa namna alomuona mwenyewe kwa mato yake yaliyokuwa ndani ya kitwa chake.
Sio tumekubali kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesikilia mpaka kwenye arshi, meiona arshi ya Mwenyezi Mungu na kumuona Bwana Mungu si uzito, sababu hakwenda kwa kutaka yeye, amepekwa na alompeka ametaka amuone. Hii ndio itikadi yetu Ahli Sunna wal Jamaa. Utasikia maneno mengi wanazuoni wengine tutaona ushahidi, lakini kila mtu na itikadi yake. Katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kwamba mwanadamu atamwona Mwenyezi Mungu, bal kuna watu ambao kwamba wamuona Mwenyezi Mungu, sababu zile imani za watu hazilingani. Usitukulie fikra yako uliokuwa na wewe ukamtukulia na kila mtu, kipimo chake ni kile kile chako. Hebu iangalie tu wewe mwenyewe na mwingine ambaye kwamba wamuona, utakubali kwamba fulani anishinda, sababu kula saa ende adhiniwa adhani ya kwanza ya alfajiri ya adhini, kulala saa ngapi mtu huyu? Mbona wewe huwezi? Kwani huna simu ya kuweka alam? Pengine huweka alam na saa na safari ukaikosa, licha kwa kuswali safari, ukiinuka boti imeze kuondoka. Lakini utaona watu ambao kwamba wako katika daraja nyingine, si malaika, ni wanadamu kama sisi. Watu kama haa usiwadharau. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, Mwenyezi Mungu anena, man adali walia faqad adhantuhu bilharb, yoyote ambaye kwamba atanifanyizia uadui na walii wangu, basi nimeshatangaza zita na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam mbee ya hadhara ya Mwenyezi Mungu aliinama na akasujudu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia, inua kito, omba utakalo. Na kulingana na mafundisho tuliyopata katika Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambiwa omba utakalo la Mwenyezi Mungu, tulipata mafundisho wakati ukitukuliwa na mtu mkubwa akakuweka ataka kukusaidia, usiwe na haja kumwambia nataka unipatie gari, nataka unipatie nyumba, nataka unipatie shamba. Mtume hakutaka hayo, alimwambia tu, umemfanya Nabii Allah Ibrahim ni Khalil na Nabii Allah Musa umemfanya ni Kalim, Nabii Allah Isa umemfanya ni ruha mink, mimi utanifanya nini? Kwa lugha kama hiyo, fulani ana kadhaa, fulani umempa kadhaa, fulani umempa kadhaa, bila shaka mimi nataka niwe nitakuwa na daraja kubwa zaidi, lakini sikwambie nifanya. Nimetaya aliliangoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila mtume ambaye kwamba alopata daraja, mwisho ni Nabii Allah Suleiman ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimpa ufalume ambao kwamba hauwezekani kupatikana na mtu yoyote tena. Ikiwa ataka kunipa ufalume zaidi ya Nabii Allah Sulemani, niipa. Ikiwa ataka niwe rafiki zaidi ya Nabii Allah Ibrahim, niipa. Ikiwa ataka niambia Nabii Allah Musa alikuwa akizungumza na wewe, mimi utanifanya nini? Niipa. Wani hapo sasa. Mwenyezi Mungu akamwambia, laqad takhadtuka khalila, takhadtuka habiba, wewe ni kipenzi changu, wewe ni kipenzi changu. Ikamashinda zitu zote. Hii
ndio siasa ya kwenda kuomba mahala. Kumwambia mtu nataka kadhaa, mwingine yuko chochote hakufikiria kama ukupa kiko, lakini mwanza au mtu nataka kadhaa, mwingine ni kikubwa, ni kubwa mno hilo, tena huyo mgongo. Kwa hivyo mwatie mtu kheri yake. Mwenyezi Mungu akamwambia, siku nilopanga nimekupangia wewe na umati zako swala tano. Swala tano. Haya, shuka ukaswali na umati zako swala tano. Hii ndio ibada yako katika miongoni mwa ibada, na utakuta swala ni ibada tukufu sana, ambayo kwa itikadi yetu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibada nyingine zote alitumiliziwa Jibrili, ima ziko ndani mwa Qur'ani ama ziko ndani ya maelezo, ikiwa ni zaka, ikiwa ni saumu, ni hija. Lakini swala alikwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na yeye akaambiwa swala tano, ingawa riwaya na swali 50, lakini zikapunguzwa mpaka zikasikilia tano, saba. Kushuka Mtume sallallahu alayhi wasallam, akikoma katika uwingu wa ardhi wa kwanza, aliona zitu tofauti tofauti, kama namna sisi tukiangalia wilaya Yanga tutaona kimondo kimepita kule, kingine kimepita huku, zile zote zitu ziko kwa wilaya Yanga, yatembea pengine wazimekosea namna fulani, zikaanguka zika zikafanya ndio ile wanashipati nashta wasabihati sababu wasabiqati almudabbirati amran, zote zile ni nyota zenye kufanya kazi hizi na hizi. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuteremka na kushikandia kurudi Maka, akaingia Maka kabla ya alfajiri. Safari yote aliingia Maka kabla ya alfajiri, ambapo ndani mwa Yanga sehemu moja tu katika sehemu zilizoko mamilioni ya sehemu, kuna galaksi kadhaa ndani mwa Yanga, kama hii galaksi yetu ambayo kwamba tuko nayo tuionayo katika jiografi tukisoma, ambayo ndani yake muna solar system, ina upana na urefu wa kutembea kwa mwangaza miaka 100,000. Hii moja tu katika mamilioni yaliyoko, ina upana na urefu wa kutembea kutoka nta mpaka nta, kutoka dirisha lile mpaka dirisha lile, kwa mwendo wa mwangaza kutembea kwa miaka 100,000 mara 100. Mwangaza watembea kilomita 300,000 kwa second. Mwangaza watembea kilomita 300,000 kwa second moja. Second 60 ndio dakika moja. Dakika 60 ni saa moja. Saa 24 ni siku moja. Hesabu kwako sasa. Sasa ziko kadhaa katika Yanga, haziko mbinguni hizo, ziko katika Yanga,
na akaweza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kuzitembea hizo kwa muda kutoka ardhini mpaka kusikilia aliposikilia kwa masaa yasiyotimu hata manane, na hiyo ni masaa manane. Hii ni kitu miujiza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotaka kuwaonesha wanadamu. Makureshi walikuwa na tabia kwenda katika Al-Kaaba alfajiri, kisha kuinuka kila mmoja kuingilia pale kuketiwa kwa zungumzo mpaka jua likatoka likapanda, kila mmoja kaenda kazini mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kama wengine alikuwa na tabia kama hiyo. Akanenda siku hiyo mtume kaketi mahala mbali akihuzunika, kwa kuwa nimekwenda nimepata mambo ambayo kwamba natamani niwaambie jamaa zangu lakini hawatanikubali kiwaambia. Ika sasa afikiria hii habari nitaituma namna gani? Hakuna WhatsApp, hakuna Facebook siku hizo. Lakini katika watu kuna watu kitu kitaamaliana. Mbona fulani yuko hapo, mbona fulani yuko hapo, mbona Abu Jahali kamwangalia mtume, yeye huyu amekuja hapa hana raha. Akamsongelea. Muhammad utakuona yeye huna raha, una furaha, una kama sina neno mimi ana tulikwenda Baitul Maqdis. Kwanza kumwambia nilikwenda Baitul Maqdis, nakumbe yana tu siku nimesafiri mimi. Usiku msafiri? Yana usiku msafiri. Nenda wapi? Nikwenda Baitul Maqdis. Bana akamuuliza kisa asubuhi umekuwa hapa? Amba kisa asubuhi umekuwa hapa. Lakini hili lilikuwa ni Abul Hakam, ingali kama mkulu wa Abu Jahali na Waislamu. Ilikuwa jitu lina hikma. Akaona mimi nikimwambia wewe ni mrongo, aweza kaniruka kisa kiwaambia watu. Sababu itakuwa mmeze kumtia mati mimi. Ngala namna kuzungumza na watu. Kuna jambo ambalo kwamba wataka watu wakuelewe wote, sote wapate wote. Kimpata mmoja kikuruka na ule itakuwa hiyo umeweza kupata kulini nyuma. Mkiene na wengine hawataniambia, hawatanikubali. Wewe mwenyewe utaweza kulizungumza pangine. Abu Jahali akamwambia tu wamkoe jamaa waeleze. Malaki kiwa maiza. Basi takuwa mimi sikutoa neno mbalo kwamba tambia ni mrongo umezonena na mimi. Akaambia mkuu. Akawa mkuu wa jamaa walioko wote, jamaa ndoni ndoni kuna habari hapa. Kia pale haya, waambie jamaa hayo walioona. Akaambia jamani, yana mimi usiku nimesafiri. Wapi? Baitul Maqdis. Ile kutaa Baitul Maqdis. Kisa umepambauki hapa hapa? Naam. Basi hapo usiulize sasa. Kila mmoja alikuwa na stili yake ya kukanusha. Kila mmoja aliyokuweko pale alikuwa na namna yake ya kukanusha kwamba hii habari ni urongo wala haiwezekani. Mmoja alikemkula Mut'im bin Adi. Akamwambia siku zote Muhammad watuambia maneno sampuli sampuli. Mangine huona yana ukweli, mangine huona hayana ukweli. Lakini yeye umetia nanga. Salala. Leo ulikuwa kwa hapa, umelala hapa, maana ulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ameondoka huko katika Hijri Ismail. Ndani ya Kaaba, haramuni. Kwa na tabia kwenda kuinyosha nyosha kama sugu za joto yao. Mpaka usiku ikiingia tena kenda zake. Kisa yeo tuambie mimi natoka Baitul Maqdis, umerudi hapa hapa, ulikwenda kwa ndoto ama ulikwenda iye?
Na hapa ndio utaona ithibitisha kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hakuota ile safari ya kwenda, alikwenda kwa mwili wake. Jamaa wakanena kwamba sisi ni watu wa biashara, wanake watu wa Maka na watu wa biashara, sababu Maka hakuna chochote, nishoti waende wasafiri wakanunue huko zitu waete, ima ni Falastini huko Sham ama ni kwingine, kama sulalele rihlata shitai wa saif, walikuwa na misafara ya kwenda Yemen na kwenda Sham. Sisi tutakuwa ngamia tukenda mpaka Baitul Maqdis, kwenda na kurudi hutukua miezi miwili, kwenda mwezi kurudi mwezi. Utatuambia kwamba wewe usiku mmoja umekwenda Baitul Maqdis umerudi? Kambe wallahi hiyo ni muamini kwamba wewe ni mrongo, aambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafika kwamba kila mmoja ameze kuamini kwamba haya maneno si ya kweli. Sayyidina Abubakar alikuweko akimwambia mtume, umezoea nena ni kweli, mimi naamini. Sababu Sayyidina Abubakar alikuwa amemwamini bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, hana shaka naye yoyote. Wakaona ngoja tumshike urongo tena. Bana watoka Baitul Maqdis. Naam, watoka Baitul Maqdis. Wajua kuna msafara yetu, kama tumezoea na watu wa Maka walikuwa ni watu wa biashara. Kwa mfano kuna matrela yamekwenda huko kutukua mizigo, na tumesikia karibu yatarudi. Ile misafara zamani, misafara ya ngamia, hukudirikana nayo? Kawambia nimedirikana na misafara mitatu. Msafara wa kwanza umetanguliwa na ngamia ambaye amepakia mifuko miwili, yani kwenye tapo yake ile amepakia mifuko miwili meusi. Msafara mwingine nikauona wakati nilipopiga salamu, wengine wakasikia sauti, wakaleta hiyo sauti ya Muhammad. Kulikuwa na ngamia akashtuka na ile sauti, akaanguka akavundika guu. Nikapita kwenye msafara mwingine, wenyewe wamepumzika, nikaona mae kanwa yale mae nini. Ikawa sasa kunazo sababu za kuulizwa na kufahamika kwa ule msafara ulikuwa ni kweli, ulionekana ama hakuonekana. Haya utakuwa lini? Kama siku ya Jumatano kama leo. Jumatano utakuwa msafara. Niposikia siku ya Jumatano, Makureshi wote wakaitokeza kushika urongo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaketi katika nyangwa kungoja ule msafara ungie, wapate kuuliza. Kaulizwa msafara wa kwanza, kweli. Wa pili, kweli. Wa tatu, kweli. Ikawa sasa haangaliana, jamaa, mbona miujiza hii haieleweki? Lakini huyu menena ule mwaka, na mimi nimeweka mai na hayakumwaika yale mai, lakini sikuyaona yale mai, wala hakuna yeyote katika sisi alokunwa yale mai. Ngekuwa yamemwaika angelionekana pakaza tiati. Ikawa hakuna la kunenwa sasa, ukweli umedhihiri, na hii ndio sura iliyo safari ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Israi na Miraji. Haina shaka yoyote. Mwisho waliotia shaka na wasiwasi ni Makureshi, lakini walivundwa hoja pale pale, watu ambao Muislamu kama mimi na wewe, kwa tuna shaka mpaka sasa, kweli yalikuweko kweli?
mtu angine kupinga miraji na mpaka sasa kupinga wazi wazi, haiwezekani, si kweli. Kweli ulimpeka ni wewe, ulimwalika. Kama tumezungumza, hii ndio sura Qur'an imeeleza, na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwa hadithi zilizopokewa na maswahaba kadha wa kadha, si kama namna izungumzayo kwamba ni hadithi ya Ibn Abbas na Anas ambayo kwamba haina nguvu, lakini ni hadithi ama ni maneno ya watu. Mwenyezi Mungu atatupa imani. Na hii ndiyo imani, kuamini kitu kiliko mbali na fikra yako. Kama namna tuaminio kwamba kuna siku ya kiyama, tuaminio kuna moto, kuna pepo, na ndiyo tukawa sasa sisi sote tutakuwa namna kadhaa kwa sababu ya kucha moto na kutarajia pepo, basi ni lazima lolote ambalo kwamba limezozungumzwa na Bwana Mtume ni kweli. Huwezi kuwa Muislamu ikiwa bado unashaka na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Hii maonyesho Mwenyezi Mungu ambayo kwamba amezokuonyesha ni fitna imewekewa wanadamu. Sababu tuwilikana katika sisi kuna wangine sharti kitu kiwangie kitwani kwenye mato yao ndipo atakapokuona huyu ni bombo ameingia matoni. Lakini kuambiwa tu hawaamini, na siyo itakanwayo. Huwezi kuetewa wahi wewe. Wahi aliotewa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiye alotuetea Qur'ani, ndiye alotupa hadith. Sasa hizi zote zikisa kwa zimesubutu ni kweli, ni kwamba neno la Mtume lolote ni kweli. Ila hadratin Nabii Muhammadin Mustafa al-Fatiha.